yenetawa Herastus kedo kwa nzomo tutame nyingine amadia wa kirungu na eda bwe nyakuri kwa aini maitu muvikira kwesera ndeni wa fan page tu ya Cheni TV va Nevodome esuni Facebook Cheni TV va Nevodome alama Twitter ni @Erastus Kethoku na hindi Instagram ni @Erastus Nzomo. Tutamba nyinginya mwadhi ya wa kilo. Karibuni sana. Yes. Asanda. Kiti hindo. Mawewo. Yes. Tika tibu. Asanda sana. Na hindi mwadhi ya jano ene. Meli yoda masigulu. Na hindi kinyaza. Nima hii yato. Kwa hindi namuna gani kwa? Nibis. Siligani mdetu ya vya ama adu kwa? Kwa hindi mwadhi ya vya wane zena ya? Ai. Ai. Lakini mwana wane kama ndo tima dhulu. I signed out of the other one. Yes. I'm blessed. Ambiye ni kana
No, when you name one, there is a Mondola woman, I dear don't know that. I know, guess I the woman can look at one just. Chende, when I lang you, I say the man to a mother get it. Can look at you take a lana, my near chamber, and it is a key and bending a mere new. I don't know, see, I'm easy away, see, I'm in train as we get there. Well, I'm me, I will wake you, wake it in your look at me. My mother came and dinner. A trend there, on enemy. You pong the one and be as I can or again. Go get the nickel as you can them over. Are you chicken, Albert? You can them. Kick again, look at them and dangy. Tuning in a be you kill. Killaking it. Who gets the idea on a school? While you more in no, any more cake here. As they get called on the Wuzoma, that even in your long Wuzoma, that leave as I yoga and be a Wuzoma, that leave. Then it all of them at Arifa. Eh, and Wuzome, when you call venture or come at a dear. When Nanguzome and who's Nangin and what you are, Wuzome or Soma. Is that what I tarifa in to me when I say, where the Moses will give case and answer as a wedding at Arif. And what a dog would an animal. Aye, no, no, you are to see that. Once a bit, Nesawa, once and then Naja and June and little when I'm on only once or so many. I am not the musician in the year because I don't see the land, one Monday, Monday, Cheney, TV, Mobile, Bar, and Welcome. And the nature now, Motanga, Swim, Buma, Blood the Cassiano, and I met than a camera, so I sang in Namakotiwa, Mino, because watch any TV more than one moon. And the Dimoy Tema war as soon as I get to the end, as I don't see Kyoko, only more than that. Azi mambo zani mutumanu na mambo zani ni amweni kisomo kana mutumanu nundo yuo na nasi zibala na umiye ba samu mani ni na mbi yuo kukuzi yuo mukodem diye galawa kina kwa imundo la mbi zibam asla yuo audition ni ambe la na ndiye yake ruwa waje ni tini yake au monolom kana na umiye boisi li na kumbwa kama monolom. Ni kwa afya kanaita. Je, na vyenye na yeye mundu wa kawaida, mundu wa nikufikishia wapi? Beba beba. Tena abikie monolongo. Je, kuri mndenda wa ngwe na akti. Umeenda baza. Yuto hiyo rige kendo chose, nyo kila mundu yake kendo chose ni. Ye na azizi na yeye wake ba juti ndo anaweka chose ni. Na liga chone nyane na ba ya tisho cha. Chongwe. Ye ba nganya ni ndo wa kidomo. Uko zidwa wa ambe yule kana ambe wa kwa kwa zidwa wa ambe na na ile yake tindo ya sawali gani na na dibu no za nema mamindo matani na tuma mwe la gida eh kesi de ada doji te de jando aso no mi la mwe la wa ambe de de ando mare ne ga da ni nozo eh kuma wa uwe yu ne kuni do mon ma ngio ni ta de ya lakini ne ga ngina ko ni ka na go si eh apo bo ga me ba ni eh Bana bawa, na aku kau pindah kalau awal dia lese kalau nak pindah ngok ini awak saya pindah si orang ini ni, nama awak si baku ni meli we meku kuat dan bukan nama aku yang baik kalau nak cuma nunun tu bana kita tinggal kau jeda one person. Masa kita cakap, saya nak biar asyik yala asyik yala main tu ini lah itu ni ana, main orang nak kena kita tak komedi kena acting tak kita kira nak kuda dalam macam, wakilah si orang ini kau mesti aku yang pana likaba awesome. Uwe saa ya sangi, mundu lo atatasi ya muna ni usua, yaani gratimayu, nusinu atatasi ya kona enye, pape cha? Pape kinu waki kumbela, lakini mama ya si aye, mwana kwa soma, nienda upike pape kalekipila pape utike, tukuita mwishimiwa. Kuhu nyakuna unu wa pinga ama, mwende, kwa saidi ya? Nyakuna unu wa pinga, lakini kwa wayu, ni wana amasi yao. Bwana Derek, ndoto ya kuye ye pape likandini? Acting. Liga acting. Nenda ni bume. Nenzi nyona ni. Umanike. Yee.
kuwa ndao zelebo ene na ndao ni manyenyewe wa mwana gako kwamba mazira yake ndiyeze kuwajidi lakini naweza ya kumba na wakumbe bebekeno ye ni vono mukete mukete wa kunya ni kana no bekwa kuna kunda ile ndoto ya kuna ndo mwana baida na zisemwe ekatu minute kwa kuwasi beke ku acting wenda kumanyia monolo kwa sisi ana mundo uloko ndo kandeno acting kana acting neva acting neva hii ndeva awe lazima weke bitii lazima weke research mambo zizi ya mwanda ama mumete meka hata mayuga na mwondo maku wacha omeo mima na yano na waka kuwakti tiwa weweka pia angi mekuwakti ee na kwa saa hindi nituwa naze ni na chao na mbesa lakini naendea weke bitii ni kwa hatu waneza sponsor huwa bimanda sponsor na kwa dai sponsor itwe pillars no pillars bona mawe ndangu doctor kwa hiyo ndika deni wakati before the league acting kidu cha senyo na idota yako ina need to get moscow kwenda kwa sponsor tu jota ya akili ni hapa after mom kunipinga akili ni hapa yako na tuni the name moscow eh but elano kia nabika nabika after school no kene na alikana kirudi cheta wa ndingi na dokumana na ndingi hiyo lana abike lana dokumani na ndingi wuna siyo realize atikana kene nko ki acting actually acting niyo ndiva siyo mwondi otu acting niyo ituma family yako bale vikete niyo ya maivete kapika wu so elana alikile mdeni acting ni alikile acting ya manda angu mani ni vikete wu ni mande maisha mako unza vya maisha mako yeah wa wose tabia na wose tabia yeah na ndeni wa acting uiona lava miaka 5 ukita miaka 5 ndio ajua diva sana na wose ana ile mwa diva sana okay okay na kono ile la ni kwa yanga imo mtu gaicho wa Mungu akira ndio ngai ni wa kila kitu ni wa kwa wewe kitu sasa kuwata so mwako ile la ndio hivi yani pando ba league yengie yolango kweba la yuni enda teke yano tima wa lomo nea hese ungiwe yolango key acting that is key acting no with case ya mono jisi class ni mido kiasi ya uka na uwa mwonde na uwa with case ayo uwa mwonde ni gidi ya daefana na umbo na mtiani wa wangi ta ukima na ya then kile la gada ni yangu ni ya teme na mwana wana ngeo nduambia nuwa siasi ya kwa nda siasi ya angi beta Asiya ono ngimeta. Oh. Okay, na gu. Ah, wendi kande ni wakati na watu wangu ya Yesu ye ya. Wambo bani kana. Ndoma ze nga mwana kaka la. Ndoma ndoma si. Eh. Kama si. Ndoma wa mwana mweko. Eh, ku ni celeb. Eh. Na ile celeb ino yoni api ke celeb yo. Ya ze ndoma the pillars. Ni kwa hizo pillars tisi bonds. Na gu ona abia miaka 5 ibasa. Na ku hivi na ukipata sita ilungu ya miaka yake kana mwa kwaidala uione la baki yake nyona ya kau ndio wetogo wa mwaka ona mwe kwanza ngakuwa atakamela kwa atakamela ni utuma nene nako ni da basa mono chuma ke yake ni ke kumbe bari bari tena ni kamera tena ni kamera ni utuma nene na wenye na ngili ya na ma uko na utuma nene zaidi ya nieto ya mpwe hey utuma nene na Nei, wana deri. Kwa mwe dake tindo, yuke tindo. No rona ba ya kion. Manula mwe da mwe kuna nondo twende no ne na direct Albert ende no lava to clip. Kwa mwe da mwe kati ato. Na kwa mwe de to clip bodo zetu. Wa mbona rondo ene kwe kion. Kwa zindi zino loko kuna bodo. Ni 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 kwa zini ni ni ba. Ni ni ozu. Na ite mwuzia isi ya kena wene kule kwa aume atu ina mo. Nondo ene isi mo kule wena mo. Maingite ni wa mtandao wa Mesalandeni wa fan page tu ya Chidi TV va Nevodome. Chidi TV va Nevodome usaidia ndo wa vikiana kwenda uitumane na ituva studio umakulia ikulio ila ukuiwa uyenda umakulia. Bitikili na mbosoma mautumani maasiesi mano. Faith Modeli ya siya wasalimie sana ni mwa kethiwa. Ok, Gladys Kim na gazi mwke neke. Mundo ve Jackson Kioko ya siya salimia kitindo na mwenzake. Alafu huwa wanafanyia hii kazi. Huwa wanafanya hii kazi. Kwa mimi huwa napenda uingizaji sana. Huwa naingiza makanisani na ningependa kukaribiana na hao waingizaji for mentoring me. Mwamelo.
Okay, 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 okay,
niki ko kinsaju to sawa tabia isu na miona na ndanu telela ne mwa mwelewa mwe golo mugi dinyasa hivi mwe do school agwe mzee mzee ukazao miati miati kutwigwa matwikiwe bakti ya mai huyu mengi ndo babako mata ndo mbene ni gete ni uyani yumo mengi au mewe yani wo goti kutwikiwa ndukazao na mwana wa sana wita ba kuko fiko teki hatu nakane so me moto manye data tunikaenda twende nondo masa ama ito namo no masembe te na agba tigeda wana to clip no wende no tuta ukia va mo ndeni wane nyo ito kari muka kita ingwa yasea usu wasi ya eta wa ndia tia wa eti ya wawucha uzuwa si yata wa ndia eti ya wawucha ndi tiwe wa ninya ee by the way ee kuli wanda songe aa songe eti ya wa ndia kitumi nati mfekazi ya mundu musomu nade musomu onbe ee kizungwe ni kizi kuwa kibanga yani kizungwe ni kizi ni yani muhene ka can you speak English my friend uzi onbega nena kigama mbalole nene anything ee na iketindo ni wakuli hati lele. And iketindo wa maski ni hati lele. No, you have not translated hati lele. Haa, wana mwini na ina kiesu. Unye na ili. Haa, ok, nesawa, hindi. Na juu iketindo waka studio na kinyasa ni. And why have you come with the shot in the studio, why? Na ikoti ni on, ino, ikoti mwene ethai. And is this court owner alive? Check it out. Na mwini na ugezi. Hahaha. Go on. Why mwini? Iye. Na uma mwambani? Aye, ndia uma. Aye, wanundu nindekasi yao na kanisa. Ndeo kumuma. Uzewe, kilugemi na takutakani wate kuangela kuma angani. Kuhuru matiri, anawasi wa uma siya bevani, bevani, wibendi. Uzewe, mwadevu kanda beva, mwadevu kanda mwukuli, wabu nwewa. Uwa beka aniki. Ndote kawa ila wesa, kumanisha ndote kwa satani. Kuni beva mwadevu. Ndi wewe nisawa. Mwana mawewe ya kwe naona baadhe ni wa studio na uwa mutuli yangu baini. Mwana uwa mutukutu. Tuwa mwona. Mwana yake ni uwe yesu. Aizwe kala na otuma nende ni wake. Na aku matiri umaku makuwa kitu. Umasi ya wafu. Na hundu ni lasima wede. Sinu iti zi yaka. Wena doa mkohu. Uku kate jamu. Kani engas. Ayama doa yu mbakiru. Uwe actor. Kana uwe na talent fulani. Wana uwe mwini. Kendo kititaka kukia. Mm. Okay, ngoka pamoja sasa sio tuko no imbea on set camera neno in 1 2 3 tekwa kendo ni utaika. Oka mbea tu. Pawi kata Tanzania. In 3 2 1 action. Okay. Ni kuna wapi? Nondo ana ile challenge. Mm. Camera dia. Mm. Yeah. In 5 4 3 2 1 cue. Tudi nekata. Rana ya mandani kata. Ni rana ngora sio mtabio kata. Eh, ukambea wewe ka utangania bas. Kana dema kunia ka life. Good. Yui. Tinyo hapa. Na kwa tinyo na kama na tia. Na kama sisi tu ya baya. Mwenye kone life yu. Me kazi yu mea na kuni neka script maa ndikete. Maa so baya na angone. Yu. Kako nwa. Ndateke ya mutu mini. Chambe kituwa lele de nzugu mamono. Deno wa mini street yu kuna. Chamba ukuna ka uka ake. This is not a finger of God. Okay, kanda ato.
Mwili aina asi ate. And some sing and say. Mwili aina asi ate. And some sing and say. Ahati masekete. This is not machete. Ahati masekete. This is not machete. Kini chacha ngaingai. This is a finger of God, God. Kini chacha ngaingai. This is a finger of God, God. Na tuyusunga tamaimu. And we are not dancing like ants. Tuyusunga tamaimu. And we are not dancing like ants. Yes. Yes. Osabinya. Take energy. Yeah. Wow. Oh, makai mwezao. Anawanetike. Like, kini this ring of God, my friend. Kini chachana. Ito hondo mwini wa iniasia. Kini zombi mautuma ni maa. Sisi wani ya ingipi u. Aetwa Damosa John. Hao vijana na wapenda sana. Walikuwa mkesha last Friday kwetu wakiwa. Wameletwa na my husband Emmanuel Musadi wakatangi. Thank you. Alright. Stani le musiwa gazi. Ndani Pauline mwende. Mutangasi makedye. No, my colleagues. Makwa. Makedye ni Mrs. Msembi. Eke Pauline mwende. Zula. Ken and Ketindo. Mwaya jiniwa. Nende wana wenezo mnyo. Mwani wangu ambago ete la. Miri ya mkabibuwa si Ketindo we sawa view. Na mgonja uzinzo mi otumani wake Yohana Makasi Florence Yohana Kwanza mwetu wakevya mam e kanzo kia ni watinu waketeka masi kemwede masomete maavikava me chonjo na ngaya maavime baidhoi mwako ude musomete maavikava mwazongi ya kibu ya njogele malelia liku mawani mbagaya 7 kasuku mwagaya 8 seko ndale nekinega mudiani ndikuwa Nyangi ndiyo. Sawa. My brother. Ndiya siyo kia take. Sawa. Dimo siti ya take. Kondua sayemi. Sawa. I'm okay. Nisawa. Donald Trump na tula president wa US. Ndani mpaka mwisho ni pipeline. Senior sergeant wa Rongai. Senior sergeant wa Rongai ni corrupt ile mbaya wakote. Naeza action ile mbaya. Uzu ya zeona watu wanyo nake. Karen wa. Mwanezo unyo tumani wakwe. Joshua Mwande Ngedesi Rastas Moki Eyumba Kiambu Va Oji Joshua Kiyoko Ulamu na Wanye na hindi matumani tima ingi vyo na masame tumele nile Felix maingi na angia aseme na ume sawa ni Felix na hindi Florence David ya ume asume sawa kwa kwat nukona matumani hundu mwakete nika na anudimea tikilawu ya wenu na nondo matumani mwone maingi piu tuwezoma minomu hundi nondo masami tuwe mandela mbiti kinende somele nikenda mwoto wanyo hundu para mwoto wanyo kwati kana ana mwenye na dito senisi ya mwudia kiyoko doko miguna cheni mwesawa amedhi ya wava atundi kasike ukwa ndiki ni kwa tinu mwoma songi wametuki kani some wa mwudia vano etuwa mwudu kwetuwa fedi mwudia ni kwa nizo ni watumani wakui egetu wa kumbukedia inki kwa huu makai tuambie na mawayo ni kwa tinu mwono kutatia falamu kwa tikana na hindi mwotisibia ndito senisi ya mwudia kumine kilungu yes so kwa mwosia yesi ya tuambie na YouTube channel yes kilani Ketindo School is it YouTube channel then when Facebook fan page that is Ketindo TV Ketindo TV School yeah then tukwari kana wangyo mumba bas kujia mandamo songo tukwari kana wangyo mumba kiuno kwa zazungi wadu kwari kana wajaka rado okay yes now tukwari kana wangyo mumba okay Ukiado yeye na tuweke pele MC wachaji chaku, kidoa changa sija, madiko tu koko tu kaya na ku, idonga mea sija the, inishot, idonga kesha tu kada idonga ni dawa mboya uwa kabalu, kila sima mubalu ge, uwa mboya, ni mboya, okay, ni sawa sawa mzesia, ni wana tu video tu ono tu sio, ni kandi na YouTube ni kando ya na wanyoni otinga, kuzo tapa tu onze na ndoa masaa, ku ni mzesia kusiamudia, wana Derek, kwa mzesia ulo mzesia, ena kinengo, na kana kio vya mzesia na living the school, na kia na kinengo na kijia, ndeto matavyo ndeto tu onyo matete kwa second that. Okay, ndawe bauna nukuiwe na sawa yakta, kila kiyone wake ya viti. Nao mande wa alikaba huu Facebook ukaize na inapeti MC Ketindo uka like na namba hiyo huu wengu nea no kutelea uka kia wala ngipikete ikanatika manda kamera tena hindi ukeza huu yipa huwe usigezi ya na huu no kutelea ya kamera ituto kende ya na wate chandu izi yutu kwa sete kamera chakwaza nizi yutu mire luta hende ya na huduma huduma nguwa mwingi tutuwa na huu
Chambe ni kutuma shoutouts kana angeli that is Zambia na kitindo on the family that is akina Biando akina Sokola akina Bi na kila mtu na kina kama ito na ujumbe wangu kana utuma nwa kwa kini atikana kia nuwa we na kinengo nuwa we na kendo chuli kio kusuku nando kinengo na ati kekalani kio suku ma try to we yu mandondo uokila nando kinengo ni kicho kio tuiti omu ndio kinengo kia moketu ume omu ndio nga ye kuwabena nando kaya tele nga au vene kilo kila wane ngi ya alright na ini nende ronziyo mwono kuma wenyo notena weather mwona jokse ni mwana ya nogi nukito notere mwono vaya na hindi timu vya mwono nondo wako kama kai na ni waje romanda time mwingi vya time nesa nwona nitu akila mwono panza na director Albert Mutua ito mangeli ntukedi ya data tu inti nesi nopo ya ndoketa ni ketha njendi hindi ni gedi ya mwono uwa blue estate kwa mwono vaja abati mwono mwono siyo kini gedi ya mwono uwa harumbe ndoli ni mwono uwa uwa wini alagi wa mwema mbezima mwusina hindi ndi ulewa mwono koleta mwono ndo kena si kibeti uwe bo kibeti nima ndi toke la nyabu upo nume ulesawa ulesawa nocho mea mwono mkio neo chulo siya ito na ando inki na wena ate nao kata bando ni ake nisi sensa si mo upo uyo kawe lando maru wante pa sensa si na kundu kedi yo ete ato ntumine Anena ndenge muna actually. Kibeti balaki ngai no kietete so. No kedi muna kibeti chako balaki na ndo na mbosi aba even my mom we ogumwa big up shush auntie everyone. Ola no long busy na lot ambisi. Kibeti cha mwana yo ma dise ku bindu. Arusa aya. When face of me no nena niyo. Mepo kai kitu ende you know tuna ende masando ba dala na ende mwendo mosezi ya bodi bodi ufika mudia ko tena ni tu kirani cha omonde na ende ni kwati ni mwana ka ende na stress ese ya bigana ku kudiote magaya na mode chenesa kwende wanake bwana Ken Mawewo olani actor na ende bwana Derek Moro kana kitindo olani actor na kwa ni tawa Erastus kidogo kwanza mo tulikuwa na ingi mudenyani ongeva studio twende na we atakawaida ethi wana kuyo cha kwaida na indi ndukadi basa nondo kenze cha mukamba echo chokete ke seven we na mo ngu ya kenze na indi mondwe Alfred Sami kana mwana K naona mende na yumba ni nikaenda musonge wadi modemba wa mbenga nginyava haya mwendoni wa saa 6 tiwanesa.